mapato yatakuwa makubwa zaidi, lakini kijamii tutaweza kupunguza migogoro, kisiasa tutaweza kudumisha utulivu, kusaidia kuimarisha na kusimamia sera nzuri. Kwa hivyo kiujumla, hayo ndiyo malengo na faida ambazo tunatarajia kuzipata kupitia mradi huu wa LARIS. Wengi nadhani walikuwa wakisubiri kwa hamu mradi huu. Tulikuwa tunaueleza kwamba tutakuja na mradi ambao utaenda kuaddress matatizo tulionayo sasa. Kwa hivyo sasa tumesaini leo rasmi, utekelezaji wake utaanza mara moja, na kwa kiwango kikubwa sasa tutashuhudia kuondoka kwa matatizo mengi ya ardhi kama ambavyo umeeleza. Sisi kwa kweli tumefurahi sana leo katika huu mradi wetu. Katibu mkuu aliponiambia mheshimiwa utaweza kuja kweli, naambia nitakuja kwa sababu kidogo mbata changamoto, nitakuja, nitafanya nini, nitakuja hivyo sababu hivi ni langu, na langu la furaha, maanake ndani ya moyo wangu nimefurahi. Kwa hivyo nimejikongoja, nimekuja. Kwa hivyo tumshukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa upande wetu wa mradi huu, sijui tu kwamba mradi huu kuna wenzetu hawa, lakini pia kuna upande wa wizara, lakini pia kuna upande wa wizara ya fedha pamoja na wananchi. Kwa hivyo kila mtu anatakiwa aplay role yake kwenye huu mradi. Wizara ya fedha, tukitaka fedha madhali masharti yametimia, mtuingizie. Katibu mkuu utasimamia pamoja na mimi, tunasimamia. Kamisheni ya ardhi, tukatoa elimu kwa wananchi, tukatoa elimu kwa wananchi. Na wenzetu wa mradi na wao pia wajitahidi kwa upande wao. Kila mtu akijitahidi katika role yake, kwa hivyo tunaamini mradi huu utakwenda vizuri. La, tukiregea huu na huu mradi, kwa kweli sio labda wizara peke yake, kwa sababu hapa sote tunaguswa na huu mradi, kwa sababu sote tuko kwenye ardhi na sote tuko kwenye nyumba. Kwa hivyo ile nyumba yako pia itakuja kupimwa. Kila alokuwepo hapa ni sehemu ya mradi. Kwa hivyo huyu atakuwa ni sehemu ya mradi na mwingine ni sehemu ya mradi. Kwa hivyo sote kwa pamoja tushirikiane kwa pamoja ili mradi huu ukakamilike. Tumwambia miaka minne utakamilika, lakini naamini utakamilika vizuri na utaendelea kufanikiwa vizuri, kwa sababu ni faida kubwa sana. Faida moja kubwa ni kupunguza changamoto za ardhi. Nasema katibu mtendaji, kwa kweli shughuli ya changamoto ni kubwa na tunaiona. Unaweza ukakaa pale ofisini, akaja huyu mbele taso hili, akaja huyu baadaye mbele asijapimiwa vizuri, manake inakuwa changamoto nyingi. Lakini tunaamini huu mradi ukienda kutekelezwa itakuwa ni mwarobaini wa hili jambo ambalo lipo, na hizi changamoto ambazo zipo utakuwa ni mwarobaini wake. Katibu mtendaji kaizungumza sana katika masuala ya kiutaalamu, nisioingia huko tayari kishasema. Mimi niseme tu kwamba tuombe mashirikiano kwa pamoja, kama alivyosema mwanzo, kila mtu mwenye roli yake yatimize ili tukafanikiwe. Lakini pia kuna faida nyingine ambayo itakwenda kupatikana hapa katika kupima. Wananchi watakuwa wanalipa hati zao au upimaji wao. Kwa hivyo tunaamini kutapatikana fedha nyingi mno kupitia huu mradi, na naamini unakwenda kujilipa wenyewe. Kama wizara ya fedha pengine mnatutilia pesa mkasema labda zitatoka kwenu, huu mradi utakwenda kujilipa wenyewe. Na hiyo tumeona wenzetu ambao wametekeleza huu mradi. Wananchi wakilipa zinaingizwa kule, wananchi wakipimiwa, wakinua hati zao zinakwenda. Kwa hivyo mapato mengi yatapatikana kupitia huu mradi. Lakini changamoto kama nilivyozungumza ni hiyo moja kubwa ambayo ni ya migogoro, na tunaona semana rais tumejaa huko, ukenda sio wapi tumejaa huko kwenye migogoro. Lakini kwa upande wetu kwa kweli tumejitahidi, migogoro mingi ambayo sasa hivi ipo ni ya wenyewe kwa wenyewe. Wananchi kwa wananchi, na zaidi kuambia tu kwamba wananchi, nyinyi mnatakiwa mkinunua ardhi muangalie, mtafute taarifa zake, na wala usiridhike na taarifa moja. Muulize sheha, nenda kwa mkuu wa wilaya, pita kamisheni ya ardhi, ukipata angalau taarifa za kupitia watu wanne au njia nne unaweza kidogo kupata unafuu. Lakini ukienda kwa sheha atakwambia ilo eneo hilo halina mtu, kumbe tayari huku limeshauzwa, ardhi yetu haijapimwa. Ardhi yetu inakaribia siku ya kilomita 200,000, lakini iliyopimwa ni kama 10% tu. Kwa hivyo na maana moja kwa moja hapo migogoro lazima itakuwa ipo, kwa sababu ardhi ni kubwa lakini iliyopimwa ni ndogo, na yote inatumika ile ardhi. Lakini itakapopimwa yote
tunaamini hii migogoro itakwenda kuondoka. Lakini pia tujue tu kwamba kile kinapokuja sensa ina watu wanakuwa na wanaongezeka. Imeanza ya 69 watu wameongezeka laki moja. Ikaja 79 wameongezeka laki moja na nusu. Ikaja 2012 wameongezeka tena laki mbili. Na kutoka 2012 mpaka 2022 ya juzi wameongezeka watu 500. Kwa hivyo tunaamini ikienda 30 watakuwa zaidi ya watu pengine milioni moja. Kwa hivyo ardhi ndio hii haiongezeki, lakini sisi watu tunafanya nini? Tunaongezeka. Kwa hivyo tunaamini tukaenda kuipima, tukaiweka vizuri, tunaamini hata watu tuwe wengi pamoja na mipango mingine ambayo ipo, kwa hivyo itakuwa jambo kubwa ambalo tunakwenda kuwasaidia wananchi pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hivyo mimi niseme tena kwamba nimefurahi sana, lakini pia niwashukuru sana nyote ambao mmehudhuria hapa kuja kushuhudia jambo hili.